kunifungulia gademu ya koroo. Yani kunifungulia nyumba imekuwa ni shida. Ai bro, fungua tu. Bro. Kijana maluku, unapiga luku kama mwizi wa majuu. Una rias lines za comedy unaenda kupiga tu hapo. Acha hizo bro. Hata sijiwangi comedy yani. Anyway bro, nimekuja kuomba kafema. Nikuwa na dai aje Manzesti nisaidia na ile tisho yako ya black ile, ile tisho ya black bana yo naenda nayo class. Kaka ninge nayo hivyo niende nayo daru. Manzi. Oh, na ile pull neck yako ya maroon ile unaitambua ile ile ya maroon pia ile. Sasa hiyo man, kuna video fulani ya TikTok nimeona ka challenge fulani ka TikTok nataka kufanya man, at least ni trend siku mbili. Bro, na ile denim yako basi. Denim sasa sija kushoni kitoka class mazini nataka basi nimetoka choka nataka nikuje nilale. Sio nataka kulala na hiyo denim sasa. Ay. Mazi. Kweli vile inakaa kama sina otherwise. Basi, bro naona sasa sina otherwise. Ha? Lakini bro si unisaidie na ile trench yako hadi basi. Ile trench yako bidi. Sasa vile umesema tu bro hakuna otherwise. Sababu hiyo trench watchman wetu anatupeanga skodi. Kwa hivyo uko nayo niende? No. Wachi sijaikwambia. Wachi unipea skodi. Ikifika mwisho wa mwezi hapo ananijenga kwa 120 hivi man. Napata ya sapa. Bro sasa nakuomba nini? Unaweza nipea nini yani bro? Bro, au umepika bro? Kupika January comrade, kwani unasimama MCA? Sasa bro kama basi ujapika, si unisaidia basi hata na kichwa ya cable bana. Yangu ni type C. Hata head una. Bro hadi wewe kumbe hata umesota. Luku lakini unasota bro. Sina otherwise. Nye hauna otherwise bana. Bro. Bro. Sasa nitakuomba nini basi? Nitakuomba nini? Nanyongwa na bana. Otherwise. Bro, lakini nilisahau prop yangu. Tisho yako ya black? Bro, tisho ya black sasa. Eh. Do I say? Eh.